asifiwe. Katika Ufunuo wa Yohana inasema au wakamshinda kwa damu ya Yesu Kristo, na hawakupenda maisha yao hata wafe, kwa sababu damu ilimwagika msalabani, kwa sababu damu imewaleta karibu na Yesu. Kwa hivyo sisi, Yesu alipokufa msalabani, alileta uhusiano wetu na Mungu, tukawa karibu na yeye, kwa sababu tumepatanishwa na yeye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unajua wewe umekombolewa kwa damu ya Yesu. Wewe umesafishwa kwa damu ya Yesu. Sasa wewe unatembea ukiwa mshindi. Bwana asifiwe. Tuangalie Wakolosai 2:13 mpaka 15. Hapo ndipo ninapomalizia ujumbe huu. Naenda kumalizia mahali pale tu. Wakolosai 2:13 mpaka 15. Kwa hivyo Biblia inasema hivi: na ninyi mlipokuwa mumekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote. Bwana asifiwe. Biblia inasema na ninyi mlipokuwa mumekufa kwa sababu ya makosa yenu, kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigogomea pale msalabani. Bwana asifiwe. Sisi tulikuwa tumeshitakiwa kwa makosa mingi, lakini Yesu kwa sababu alikuja kukomboa mwanadamu, alichukua ile hati ya mashitaka, akaifutilia mbali. Dhambi ikaenda kule mbali. Sisi sasa tumebaki huru, tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Makosa tena haitufuati, makosa tena haitutasami, kwa sababu tumeoshwa na damu ya Yesu. Kuna mwakilishi wetu ambaye ametuwakilisha, ambaye ndiyo Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Pigia Yesu makofi. Yeye akisha kushitakiwa alikubali kubeba mashitaka yote. Bwana asifiwe. Sasa wewe haushitakiwi tena. Sasa wewe hautembei kama mshitakiwa, unatembea ukiwa mtu uko huru. Yesu amebeba hati yako yote. Bwana asifiwe. Yeye ni wakili wetu wa kanisa, anatuwakilisha sisi. Kwa hivyo hatutembei kama tumeshitakiwa. Bwana asifiwe. Hata kama wewe mbeleni ulikuwa unakosea watu, unaonyesha picha mbaya kwa watu, sasa Yesu amebeba hiyo yote. Amesema hiyo makosa yote, leta hiyo hati yote ya makosa, aichukue na wewe ubaki huru. Bwana asifiwe. Ameondoa hiyo yote makosa. Hiyo damu ya ukoo ameiondoa. Ameondoa magonjwa, ameondoa vitina, ameondoa chuki, ameondoa usharati, ameondoa usinzi. Sasa wewe umekuwa huru, umekombolewa kwa damu ya Yesu. Maana wewe sasa ni mtoto wa Mungu. Wewe sio mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Wacha mtu asikwambie wewe ni mtu wa Mungu. Ambie mimi ni mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Maana umefanywa kuwa mwana. Sasa wewe uko huru. Bwana asifiwe. Unarithi kila kitu iliyo kwa ufalme wa Mungu, kwa sababu umewekwa huru, umelipiwa deni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo damu inaleta upatanisho katika maisha yetu. Chochote inachofanywa kinyume